tufanye kazi ya saba ni sabato. Bwana Mungu kaagiza siku hiyo ni takatifu. Bwana Mungu kaagiza siku hiyo ni takatifu. Siku sitafanye kazi ya saba ni sabato. Bwana Mungu kaagiza siku hiyo ni takatifu. Bwana Mungu kaagiza siku hiyo ni takatifu. Siku hiyo ni takatifu, twapaswa kuitunza. Bado ni agizo la Bwana wetu tuitunze sabato. Siku hiyo ni takatifu, twapaswa kuitunza. Bado ni agizo la Bwana wetu tuitunze sabato. Siku ya utakaso, ona kumtafakari Mungu. Ni siku ya utakaso, ona kumtafakari Mungu. Siku hiyo ndugu yangu, usifanye kazi yoyote. Ni siku ya utakaso, ona kumtafakari Mungu. Ni siku ya utakaso, ona kumtafakari Mungu. Siku hiyo ni takatifu, twapaswa kuitunza. Bado ni agizo la Bwana wetu tuitunze sabato. Siku hiyo ni takatifu, twapaswa kuitunza. Bado ni agizo la Bwana wetu tuitunze sabato. Siku hiyo ni takatifu, twapaswa kuitunza. Bado ni agizo la Bwana wetu tuitunze sabato. Siku hiyo ni takatifu, twapaswa kuitunza. Bado ni agizo la Bwana wetu tuitunze sabato. Siku hiyo ni takatifu, twapaswa kuitunza. Bado ni agizo la Bwana wetu tuitunze sabato.